Kwa mabati, chukua mabati yako ndio hii. Kwa shamba, chukua title deed yako ndio hii. Ni gari limetoka mbinguni, chukua kwa yako ndio hii. Ninaona, wewe hujaona. Lakini unaenda kuona baada yako. Na utaketea ushuhuda. Haleluya. Zaburi 23 kuanzia hapo. Nikimaliza kuhubiri hakuna kitu kingine. Tumemaliza kusali. Tunatangaza kuzika mzee Tito tarehe 4. Tutakesha kule tarehe 3 ya matanga. Hiyo si mkutano kuja kuombea wagonjwa, kuja kufariji wengine. Makanisa yote kuhudhurie. Mzee wa ajabu kama huyu. Na by the way, mimi sasa hizi ziki kila mtu. Kamula mmezika mtu, nilizika mimi? Hapana. Nilikuwa huko? Hapana. Nilikuja? Hapana. Nilionekana hapo? Hapana. Mwalimu wetu, nilionekana hapo? Hata. Hata kabisa. Mmezika mtu hapo Buhaya, mtoto wa Alice. Nilihusika? Hapana. Nilikuwa? Nilikuwa. Ndio. Lakini hapo sio sisi. Sawa. Sineza mambo sitero da. Lakini kasiero la kano. Na mkwaro na mubi. Amen. Hey, nevea rusi wako ni uka. Amanja mle mulei. Mulei. Praise God. Amen. Yes. Nindi mahamba. Yes. Ya hon. Amen. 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 I receive. I receive. Thank you. Ukingangana kuonekana kwa vitu ninafanya, nitakuja. Haijalishi kwa mdogo ama mkubwa. Kwani nilikuwa. Nilikuwa na kazi zote zikafanyika nikitoa. Kimi siki na mali ninaenda. Tulikuwa Ramula. Tukazika mshosho mwingine. Nilihubiri tu, nilizika kweli. Nilihubiri tu. Sikuzika. Sindio? Nasika mtu mwenye anafanya kazi, mtu mwenye anaandamana, mimi mtu mwenye. Wewe kaa nyumbani ukitaka. Nafikiria hiyo. Sindi apostle wale mwenye ndio wao ndio tunaoita. No, we have to keep our dignity. That's what we all here to make can. All here to bear. We say we can. No longer we are going to hala. Mundo nya sa gore ko kusai na kana sa amboni. Kanya kan zitse. Bwana sifiwe. Amen. Deresi ya moi. Dere fungu la 10. Oyine sadaka mbutiri. Mimi tanikataza kukunja. Kini kwa tuna membership card alafu nasema mimi ni wa Jordan. Nasikia mai. Kuna mshika anaitwa mai atoke msubi huko kwa pasajaji tu huko. Mbukusu. Kukuja hapa ni sumu lakini anasema yeye ni wa Jordan. Huyu akikufa nitatuma pasa Rafael Olongo na pasa Vita Ongomo wamalize kazi. Nimeenda kwa mambo gani nataka kuhubiri? Tarehe 4 tunazika. Usitake kupewa fea kuja matanga, king'ang'anisha wewe mwenyewe kijua kwamba leo ni kwa Tito kesho. Wow. Zaburi 23. Tuko pale. Yes. Kwanzia moja pale. Naomba kusoma. Ama najifanyia kazi zote. Acha nisome leo. Ama najifanyia. Niki kwa wewe kama imeingia kwa mambo. Kuja leo. Jaribu.
Si kawaida mtu asome Biblia, watu wengi wanaogopa. Ukiona mtu akona hiyo passion kusoma, kuna kitu ndani mwake kizuri. Acha tuone. Tusome kwa nguvu za Bwana. Amen. Bwana ndiye mchungaji wangu. Yeah. Sitapungukiwa na kitu. Ndio. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Mm. Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mm. Huniulisha nafsi yangu. Yeah. Na kuniongoza. Mm. Katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mm. Naam. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Unipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zangu za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Hawajasema amen. Amen. Nasoma vizuri. Filipi mara ya mwisho. Haleluya. Haleluya. Unaangalia vile vibaya. Kinis. Kama wale watu nyuma kwa tayari chukua watoto wote waje nisema ukisikia sio nataka kusikia. Nasema nini? Amen. Anawaambia chukua watoto wote. Washughulikiwe saa hii. Asante Yesu. Amen. Ndio. Sue. Sema huongea lugha yangu. Huongea lugha yangu. Sema Mungu huongea lugha yangu. Mungu huongea lugha yangu. Nataka nihubiri japo kwa ufupi, Mungu ni mwaminifu. Huyu ni mtu wa Mungu ambaye anaitwa Daudi. Tunamjua kwamba ni mtoto wa Yese. Daudi kijana mdogo kati ya watu wakubwa kwa nyumba yao. Na huyu Daudi akawa kwamba Mungu ameweka mafuta juu yake. Atakuwa mfalme. Na Daudi akawa nakaa kichaka siku zote, akijigwara, akijigonga, miba zikimdunga, mambo mengi yakifanyika kwake. Na saa imefika Daudi anasema kwamba Mungu ni mchungaji kwangu, kwa sababu mimi nimekuwa mchungaji wa kondoo. Nataka nitabiri kwako wewe mwenye umekaa hapa. Ni watoto ndio wanatoka na watu wazima wanaangalia. Yaani miaka chimno chini miaka 50. Miaka chimno chini miaka 45. Miaka chimno chini miaka 60. Huongea lugha yangu. Praise God. Amen. Praise Jesus. Amen. Abanje wamai rabi leha eta nafema ukana mwande. Kama yake papa msalama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. He speaks my language. Praise God. Amen. Kwa lavande wanatea. Praise God. Amen. Anaongea lugha yangu. Mungu anaongea lugha yako. Ni Mungu mwaminifu. Daudi akawa mchunga kondo. Na akasema Bwana ni mchungaji wangu. Sema Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wangu. Ni mchungaji kwake kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa akichunga kondoo. Na anajua vile kondoo wako na shida. Amepitia shida na kondoo na akajua kwamba vile amekuwa kwa kondoo, hivyo ndio Mungu atakuwa kwake. Kama kuna mtu hapo umetendea watu wema na sasa uko kwa mahitaji, Mungu akufanyie sawa sawa na uliyofanyia mtu mwalikuwa kwa shida. Kuna watu hapo, watu wametenda wema, mwisho wake umelipwa ubaya. Lakini leo nataka niseme maisha not going vain. Itatendeka sawa sawa vile wewe ulitendea mwenzako. Kama ulinywesha mtu mwenye alikuwa na kiu, Mungu atakunywesha au utakaukiwa tena. Kama ulilisha yatima mjane, kama ulisaidia huyo mama mwenye anakutusa hii, Mungu atakusaidia wewe pia. Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wangu. Haleluya. Watoto washughulikiwe kwa heshima mzuri, mimi ndio nimeagiza. And I'm looking what is happening there. Ninaona chini kinafanyika huko.
Bwana ni mchungaji wangu. Vile mimi nimekuwa nikichunga kondoo, hivyo ndivyo Mungu atanichunga. Ambia mtu, Mungu ni mchungaji wangu. Mungu ni mchungaji wangu. Natamani hao watu wenye mekataliwa waseme Mungu ni mchungaji wangu. Mungu ni mchungaji wangu. Natamani hao watu wenye wako kwa hatari waseme Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wangu. Atanichunga, Mungu atanichunga kwa sababu nimekuwa nikichunga kondoo. Na hivi sasa hakuna lugha nyingine yenye Daudi anajua, kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa akijua lugha ya kondoo. Italipa, itatokeza, itazaa, itainua chenye unataka. He will not speak in for, he will not speak a foreign language. God will speak your language. Kama wewe ni askari, Mungu atakuwa kwako kama askari. Kama wewe ni mkulima, Mungu anakuja kuongea kwako kama mkulima. Kama wewe ni tabibu, Mungu ataongea kwako kama tabibu. Kama wewe ni mfanyabiashara, Mungu atakuongea kama mfanyabiashara. Nisije nikaongea nikakuwa limited ukadhania kwamba Mungu aongee lugha yako. Anasema hata kama wewe unalima mboga, utasomesha na watagraduate kwa jina la Yesu. Anaeleza kama unauza sokoni, yeye ni mfanyabiashara, atakuinua viwango vyenye mtu hajawahi inuliwa kwa maisha yenu. Sisi ni watu wenye tayari kuhubiri nao leo. Bwana ni mchungaji wangu. Sitapungukiwa na chochote. Nataka nikwambie hata kama hauna pesa, haujapungukiwa na chochote. Hata kama hawakupendi, haujapungukiwa na chochote. Hata kama hawakutaki, hautapungukiwa na chochote. Hata kama unakaa kwa ploti, hautapungukiwa na chochote. Ukiongea hivi unanyamazisha shemeji, wewe wanaringa kwa maisha yako. Ukiongea hivi unanyamazisha maadui. Nimetosheka vile niko. Mumekataa niteseke lakini nimetosheka. Mumeniacha na watoto wagonjwa lakini nimetosheka. Mumeniacha na kaa kama mchinga lakini nimetosheka. Ni kweli sina kazi lakini nimetosheka. Ni kweli biashara yangu ni ndogo lakini nimetosheka. Ambia wachawi sihitaji msaada wenu. Mwokozi wangu, Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Sitapungukiwa na chochote. Ni kweli sina pesa nyingi, lakini itafika kwa shida. Na huyu Mungu atanipitisha pasipo pesa, kwa sababu sihitaji chochote. Sisi watu wa imani njema. Ni kweli sina daktari yeyote. Sijui daktari yeyote. Hospitali hii hawanijui. Yes. Sijui kama kuna mtu hapa anaweza shuhudia. Yes. Sijui kama kuna mtu ameshuhudia. Yes. Kuna mtu hapa leo kweli? Yes. Nilisimama hapa nikasema kwamba kuna mama mtoto wake kwa hospitali Nairobi. Yes. Alianguka kutoka kwa ghorofa. Yes. Wanataka 1400. Yes. Na wanataka wauze shamba ndio watoto. Kuna mtu alisikia kisema mambo gani? Yes. Na nikasema wacha tuombe. Hawatauza shamba. Yeah. Na atatoka bure. Yeah. Kuna mtu anaweza kumbuka chenyeza. Main church. Mwenye anaweza kumbuka hiyo tu mkono. Thank you. Sijui kama huyo mtu ako hapa dada ya huyo mtu. Hako. Yuko le? Yes. Amina. Niliongea kama ni 1400. Shamba. Yes. Haleluya. Tunasema nini jamani? Ninaongea na watu, lazima tutaosha moto hata hapa kwenye kitu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Kwa ufupi nataka kuhubiri. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kuna siku ndugu yangu alipata ajali, alitoka kwa 6th floor akaanguka chini.
Nilienda kwa baba yangu nikilia, nikasema baba, ndugu yangu amekufa. Akasema hatakufa tena, ataishi. Bwana asifiwe. Alitibiwa, bili ikafika 1400. Hapo hatuna chochote, hatuna kitu. Bwana asifiwe. Nilienda kwa dadu kwa machozi, kwa uchungu, nikaambia baba yangu, imefika wakati tunauza shamba. Na hata tukiuza shamba haitatosha. Bwana asifiwe. Hao watu wataki title deed, hawataki chochote, wanataka cash. Bwana asifiwe. Ilikuwa Friday, baba aliniombea. Sunday dada kaomba hapa. Sunday jioni mamangu akanipigia simu, akaniambia mwanangu, nimepata habari ya kwamba watu wenye ndugu yako alikuwa anafanya nao kazi wamejitokeza. Walitoka watu watatu. Bili ilikuwa 1780. Wakagawana watu wawili. Wakasema mama, hata tukikukalisha hospitali hauna chochote. Tunalipa bili ya kijana. Mange walikilia kila kitu. Ilivujika, hapa kifua mifupa ilivujika, miguu imevujika, lakini cha maajabu ya jana, mwenyewe alijitoa na chuma. Kwa hakika nina hakika ya kwanza singekuja Jordan, tungekuwa tumemzika. Shetani alienda na uchungu. Wakati ule mjamaa alimleta kwa boma, wakati alikuwa anarudi, alipata ajali. Mwenye gari alipata ajali, lakini Mungu wa mbinguni amemhifadhi. Amesema licha ya gari kuharibika, tutoe 20,000 yenye mibaki atagharamika. Mungu wa mbinguni awabariki. Hallelujah. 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 Na nataka uyasikize vizuri. Ni kweli sina pesa. Waliposikia kwamba unadaiwa, wakasema lazima atatuinamia. Lazima atakuja kwetu ndio tumsaidie.